beautiful woman in Tanzania, Hamisa, is like, we've been friends long time, and kuna baadhi ya vitu ambavyo we're going to find so proud of each other for our friendship. Number one, wakati tunaanza kuwa marafiki, recall ipo kwenye relationship ambayo mimi pia nilikuwa na heshima na mmoja mwingine, and ikafikia dio akapata mtoto. Ndio, that mambo ya familia, I don't want to go deep to that because it's not my business, but kwangu mimi tungekuwa friends proud kama hivyo tunavyokuwa friends, ingeonekana kama revenge, ingetafsiriwa kama revenge kwamba kwa sababu ana noma hivi na hivi, kwa mshikaji mwana hivyo. Lakini ukaenda vitu vikaisha, na you can see kwamba hatuvioni, inawezekana vikavyopo kwa sababu ni mambo yao wenyewe, lakini in public hatuvioni, so hakuna sababu ya miku hide kwamba she my friend, we've been planning to work kufanya nyimbo, so we are friends, we good friends long time. Lakini pia ukiachana swala mtoto, pia ofiki yetu imepita vikwazo also she was almost to get married and one of my brother, ambaye kwa moja na nyingine na mchango mkubwa sana kwenye sanaa, ni kati ya wadau kubwa sana wa muziki Tanzania. So also sikutaka ionekane kwamba sasa mbona friends vina kwa kwaje, lakini pia na vikaenda vikaisha. So I think it's right time to be proud of each other, so she my friend, na nimemwalika kwenye show kesho inshallah, kwa majeri wa depend on her schedule, no, we can be together, you never know, nobody, yeah, but I have invited her, nice, for sure.